بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. تعانز وكم سيفنكم شكور الله تبارك وتعالى. صلى وسلم زمويندي ومويش ومنبي mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na waislamu wote watakaojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao. Allahumma amin. Naam, watukufu wa Islam, tunaendelea na programu yetu ya darsa la tafsir kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'an Al-Karim, na kama mnayo kumbukumbu, leo tutaianza aya ya 58 na kwa ufalme wake Allah Rabbul Izzati wal Jalal tutafika mpaka kwenye aya ya 59 bimashiati llahi tabaraka wa taala. Kauli ya Allah, ndugu zangu, anasema: wa idh qulna dkhulu hadhihi lqaryata fakulu minha haithu shi'tum raghada wa dkhulu lbaba sujjada وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. Ndi aya ambayo tutapandia ngazi leo kwenye kitabu chetu. Ndugu zangu, anatuambia wadhkuru min ni'ami llahi alaykum, wanaambiwa bani Israila, na hapa pana kisomo bani Israil zama za mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakipenda kujifakharisha kutokana na babu zao waliopita. Walikuwa hivi. Sahaba wanapewa kisomo, wanaambiwa na ili walikumbuke la maofu na upinzani na ugararizi na ukakamavu waliofanya baba zao. Kwa hivyo wajue kwamba sio tu yale ambao wanajifakharisha kwayo, bali kuna mengine ambayo ndio mengi kabisa. Walikanyaga amri za Allah. Kwa hivyo wanakumbushwa miongoni mwa neema za Allah zilizokuwa juu lao, hina kulna lahum, tulipowaambia hao bani Israel, udkhulu baital maqdas, ingieni katika mji mtukufu, wakulu mimma fihi, na kuleni katika vile vinavyopatikana ndani ya mji huyo, mina tayyibat, katika vilivyokuwa vizuri, min ayyi makanin shi'tum, sehemu yoyote ile ambayo mtakayotaka, yani nchi nzima, sehemu yote ile ukifika kwenye mtakuwa unayo ruhusa ya kula, lakini mina tayyibat taban, katika vilivyokuwa vizuri. Napenda kuuliza hapa, na sigara ni katika vilivyokuwa vizuri? Jamani, sigara ni katika vilivyokuwa vizuri? Haya, kwa hivyo wanaambiwa kuleni katika vilivyokuwa vizuri, sehemu yoyote ile, aklan hanian wasian, mlo wa starehe waraha, wasian tena kwenye wasaa, yani wajipe kabisa, wajiachilie, wameruhusiwa hivi. Kisha Allah kawaambia wakunu fi dukhulikum, kisha wakati wa kuingia katika huo mji mnatakiwa muwe katika hali ambayo raki'ina khadi'ina lillah, mwenye wenye kurukuu na kunyenyekea. Lakini maneno mawili yote yanakubaliana kwa maana ya kunyenyekea, mwenye wenye kunyenyekea kwa Allah. Halafu was'alu Allah qailin, na muombe Allah mkisema hivi. Wanafundisha ndugu zangu, hata yale atakayotumia katika maombi yao, dua zao, Allah mwenyewe ndio anawaambia semeni hivi. Wasemeje? Rabbana, e Mola wetu, hutta anna dhunubana, tuvutie madhambi yetu, tusamehe madhambi yetu. Mkisema hivyo, Allah anawaambia nastajib lakum, mtakuwa tayari kupokea maombi yenu. Subhanallah, wanaambiwa dua atakayoomba na wanapewa ahadi ya maombi yao kukubaliwa. Mwisho wa aya Allah kamalizia anasema wasanazidu alladhina ahsanu fi a'malihim thawaban ala ihsanihim, kisha tutawazidishia wale ambao, alladhina ahsanu fi a'malihim, wale ambao watakayopendezesha matendo yao, watakayofanya matendo aliyokuwa mazuri, tutawapa malipo kwa mazuri watakayoyafanya, au kwa kupendezesha ibada zao watakao kutumia. Hii ndio tafsiri ambayo imo ndani ya kitabu chetu. Lakini ndugu zangu, ili tuende vizuri na hii aya, tunalazimika kwanza, barakallahu fik, tunalazimika kuitembelea Suratul Maida ili tuipate vizuri aya. Maana aya hii ndugu zangu inatupa historia ya mitume wawili. Imeanza mwanzo kwa Mtume Musa, kisha ikamalizia kwa nabii mwingine tutakayemsikia. Kwa hivyo wenye kuwa karibu ya misafu, tazameni Suratul Maida, tuanzie aya ya 20. Twende kidogo kidogo. Suratul Maida
Tusikie Allah jalla fi'ula anasemaje. Aya ya 20 Allah anasema, wa idh qala Musa liqaumihi, nakumbukeni alivyosema Mtume Musa kuambia kaumu yake, kuambia ndugu zake, ya kaum, enye ndugu zangu, udhkuru ni'mata Allahi alaikum, kumbukeni neema ya Allah ambayo iko juu yenu. Neema gani ndugu zangu? Allah akaiweka wazi. Kumbukeni neema ya Allah ambayo iko juu yenu, ijala fikum anbiya, alipojaalia miongoni mwenu mitume, manabii. Kumbukeni hiyo neema. Kama leo unaona Bani Israila wamechangamka kielimu, ni kwa kuwa wao waliipata zawadi ya kuwapata manabii huko mwanzo kabisa, bado dunia ingaliki mbichi. Kwa hivyo walipevuka mapema kupitia elimu walioipata kupitia manabii. Allah anawakumbusha, ndiye anamwambia Mtume Musa waambie, ij'ala fikum anbiya, kumbukeni alipojalia miongoni mwenu mitume, na sio mitume tu, waja'alakum muluka, na akajalia miongoni mwenu wafalme. Wakumbuke hizo neema ambapo Allah amewapa Bani Israila. Kisha Allah akamalizia katika hii aya 20, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamina. Kisha Allah anawaambia, na nikakupeni mambo ambayo sikupata kumpa yeyote kwa walimwengu wa zama zenu. Alal alamina, walimwengu wa zama zenu. Kwa nini tunasema walimwengu wa zama zao? Kwa kuwa ukisema kwa walimwengu wote itaonekana kwamba Bani Israila ni umma bora zaidi hata umma wetu. Na Allah kisha sema, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ninyi ni umma bora mliotolewa kwa ajili ya watu, mliowekwa kwa ajili ya watu. Kwa hivyo umma wetu sisi ni bora kuliko umma wao. Ndiyo maana hii aya min al-alamina, walimwengu wanaokusudiwa hapo ni walimwengu wa wakati wao Bani Israila, sio huu wakati wetu. Sikiliza aya inavyokwenda. Aya 21, ya qaum, Mtume Musa anawaambia ndugu zake, udkhulu al-ardha al-muqaddasata, ingieni katika ardhi tukufu. Na kama tutakavyosikia kwenye tafsiri, kwenye sherehe nyingine, hii aya ndio imekuja kufasiri hii, kuonyesha hii sehemu waliambiwa waingie ni sehemu gani. Naam. Kwa hivyo akawaambia, nyinyi ndugu zangu, udkhulu al-ardh al-muqaddasa, ingieni katika ardhi iliyokuwa tukufu, allati kataba Allahu lakum, ambayo Allah alikuandikieni, wala tartaddu ala adbarikum, wala msirudi nyuma kwenye visiginyo vyenu, fatanqalibu khasirina, mkaja kupata hasara. Sikiliza majibu hapa. Wakati ndugu zangu Bani Israila mwanzo walikuwa wanaishi Baitul Maqdis, wakaja watu wengine baada ya Bani Israila kufanya madhambi, wakawapiga vita Al-Amalik, wakawanyang'anya hiyo sehemu, wakawafurusha kabisa, wakawasambaza. Kwa hivyo wameikaa miaka, alivyokuja Mtume Musa ndo wakamjia sa Bani Israila, wakamwambia, tulikuwa tunaomba turudi kwa ule mji tuliokuwa tunakaa zamani. Mtume Musa akawaambia, kwani waliowatoa kule waliwatoa kwa aje? Waliwatoa kwa kuambia tokeni mkatoka, au walipigana vita? Bani Israeli wakasema ilikuwa ni vita tukashindwa. Kwa hivyo naye akawaambia, tukitaka kurudi kule kwenda kuwatoa, na sisi tutumia lugha ile ile. Lugha gani? Ya vita. Tujiandae tukapigane. Bani Israila ndio wameleta hili suala. Sasa Mtume Musa anawaambia, haya twende sasa. Sikiliza majibu.
قالوا يا موسى وقاموا يا موسى إن فيها قوما جبارين ومسهاو كولي فانا واتو متافنزي واتو مغاندي كولي ساسا توزي كويندا كولي ساسا ميكولا كسمياني كواتو واتو مدادا موامبية تو جماني ربانا توكيني Allah kwa natoa. Akapiganeni afuna muombe Allah kupeni nusra. Sasa wanamwambia inna fiha qauman jabbarin kisha akamwambia wa inna bani Israil hao lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Hatuwezi kwenda kuingia mle mpaka kwanza wale watoke. Sasa mtume Musa anawaambia watatoka aje? Tusaidizane rai jamani. Watatoka aje? Tuwapigie tu simu. Eh bana eh. Tokeni mwa manyumba hameni. Wenyewe walikuja kivita kisha muambie tu. Hatutoingia kule mpaka wale watoke. Mtume Musa anambia tujipange. Mimi niko tayari twende tukapambane. Atoke mtu shekhi. Walivyosema hivyo hatutoingia kule mpaka watoke fa yakhruju minha fa inna dakhiluna wakitoka ndio na sisi tukafanyaje? Tutaingia. Musa akaambia sasa hiyo haiwezekani. Eti tu tutakaa tunasubiri mpaka siku watataka wao ndio wafanye aje watoke. Inawezekana kwa hiyo. Kama mko tayari twende tupambane. Tuko na Allah, tutashinda vita. Ah, walisalila hawakusikia. Qala rajulani minal ladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima udkhulu alayhimul baba. Wakatokea watu wawili, watu wote sio wabaya jamani. Watu wote sio wabaya. Wakatokea watu wawili ambao wanamkubali Allah kisawa sawa. Wakaambia ndugu zao jamani, twende tukapambane. Twendeni tukapambane na wale jamaa. Halafu ndio tuingie kwenye mlango. Kwa nini imekuja neno mlango? Sio nafasi ya aya kuzifasiri kisawa sawa. Lakini tunatoa tu faida kidogo. Inchi za zamani walikuwa wanajenga ukuta clôture ya nchi nzima. Yaani kama hii Burundi yetu tunaipiga clôture. Mimi nasemaje? Alafu tunaacha mlango huyu umoja au miwili inalindwa na majeshi. Kwa nini? Wakuwa zamani watu waliishi kama vile minyama minyama tu. Yaani mnaweza kuwa mmelala usiku wanakuja wanawavamia, wanawaua, baadhi wanakamatwa wanageuka watumwa, wengine wanafukuzwa na kadhalika. Hali kama vile hiyo. Sasa ndio inabidi wajenge ukuta ili wakija kwenye mlango watapambana kwanza na majeshi. Ndio hao wanawaambia jamani twende kule. Tupambane afu tupite mlangoni. Kisha kuambia fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibuna, mkishaingia mtakuwa ni wenye kushinda. Wa ala Allahi fatawakkalu. Kisha na kwa Allah ndiye mtegemeye. In kuntum mu'minina, kama kweli nyinyi waaminifu. Hawa ni watu wawili. Wanatoa mawaidha, wanamsaidia mtume nani? Mtume Musa wallahi. Bani Israili hawa. Haya mawaidha waliposikia hawakuwajibu wale watu wawili, wakamtazama mtume Musa. Qalu ya Musa. Bani Israili astaghfirullah. Ewe Musa, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Kama ujasikia, sisi tumeshakwambia hatuingii ule mji abadan ma damu wale watu wangaliki mle. Sasa mnataka tufanyaje? Sikiliza jibu lao. Wakaambia fadhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe pamoja na Mola wako mkapigane vita. Sana semaga na nguvu wewe. Nenda naye sasa wewe. Mpambane huko. Faqatila, mpigane nyi wawili. Inna ha huna qa'iduna. Sisi tunabaki hapa tumeikaa. Alafu tazama raha ya Qur'ani. Hatujafikia hizi aya lakini Qur'ani huwa ina mara. Wakasema sisi tuko hapa tumeikaa. Lakini verb waliotumia pia kukaa sio ile jala sasa tumezoea, inna ha huna qa'iduna, wakatumia fi'lu qa'ada badala ya jalasa. Qa'ada ndugu zangu ni ule mkao wetu wa Kiswahili. Mkao wa Kiswahili. Tunakaa tunakunja miguu hivi. Hao sio jamaa. Mkao wa Kiswahili. Kama kaka amekaa hapo. Barakallahu fikum. Mkao wa Kiswahili. Huyu mkao tunapenda kuutumia sisi wakati wa kula, na hii ni kinyume. Kwa kuwa huyu mkao ni mkao unalipa tumbo uhuru. Yaani wewe ukiteremsha tu linaanguka.
wanapakia nende laambuka tu. Lakini mkao tumeambiwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa kula ni kuikalia mguu mmoja mwingine unalibana tumbo. Sasa sisi tunaukwepo hiyo mkao, tunakaa ile mkao wetu. Bani Israeli akamwambia santu Musa, nenda wewe na Mola wako mpigane, sisi hapa tumeikaa kitako kabisa, tunatulia tunasubiri matokeo. Mkishindwa ajijua hakuna msaada. Sasa ehe, wakiweza hapo. Mtume Musa alivyosikia hiyo neno, hilo jibu, kwa kweli aliona hapa nitafika mwisho. Qala rabbi, akasema yeye Mola wangu, inni la amliku illa nafsi wa akhi. Allah, ewe Mola wangu mlezi, mimi similiki ila nafsi yangu na nafsi ya ndugu yangu Haruna tu, ndio zenyewe miliki za nafsi mbili. Fafruq bainana wa baina alqawmi alfasiqin, niachanishe mimi na hao watu mafasiki, siwezi kuendelea na hao watu. Wenyewe wamebadilika maombi kwamba wanataka kuingia kule, kisha maombi yameshafika, halafu wao wanakataa eti mimi nende na wewe tukapigane kweli. Allah, niachanishe mimi na hao watu. Subhanallah, niachanishe mimi na hao watu mafasiki. Walivyosema hilo neno ndugu zangu, kwamba nenda wewe na Mola wako mkapigane, majibu ya kaja kila siku, aljazaa min jinsi al-amal, malipo yanakwenda sawa na kazi. Kibri kimepitiliza. Allah akasema basi waambie, qal, Allah akasema, fa innaha muharramatun alayhim 40 sana, wafahamishe bani Israila, wenyewe ndio wameleta hayo maombi kisha wamekataa kwa kibri eti mimi na wewe tukapigane. Wafahamishe sasa, ile ardhi kusema waingie emu mpaka ipite miaka 40, watakuwa wako wapi? Yatihuna fil ardhi, wanatangatanga ardhini, karanta wako mdezeri. Majibu ya kibri yao, miaka 40 wako wanahangaika. Subhanallah, ndugu zangu, haya yanatupa tahadhari kwamba tuchunge matendo yetu, tuchunge maneno yetu. Yaani watu wanasema bila kujali. Sasa Allah anawaambia malipo yao miaka 40 ndio wataingia kule. Kwa nini ndugu zangu? Yaani Allah hakutaka hiyo generation, hiyo generation iingie katika ule mji. Wafe wote mwa hiyo miaka 40, wafie jangwani, paingie kizazi kipya, new generation ndio itaingia kule. Ya Rabbi, 40 sana yatihuna fil ardhi, miaka 40 wanatangatanga ardhini. Subhanallah, sikiliza sasa. Allah tabaraka wa taala akamwambia Musa, fala ta'sa ala alqaumi alfasiqina, tena usiwahuzunikie watu mafasiki. Miaka 40 hapo, ndugu zangu Waislamu, katika huyo msafara, ya Rabbi, wanatoka hapa mfano wanaenda Gitega, wanakwenda wakifika Muramvya wanasema acha tulale hapa, taendelea kesho. Wametokea Buyenzi, kesho wakiamka wako Kinama. Msafara unafanyaje? Unaanza tena, wanakwenda wakifika sehemu wanapumzika, wakiamka wako Kanyosha. Miaka 40 wanatangatanga ardhini, aljazaa min jinsi al-amal, malipo sawa na kazi, malipo ni sawa na kazi. Miaka 40, ona jambo la kutisha. Sasa katika huyo msafara, ndugu zangu, ulikuwa unaongozwa na watu wawili, Nabiullahi Musa pamoja na ndugu yake Harun, lakini kiongozi wa msafara Mtume Musa. Katika hiyo miaka 40, kabla hawajafika kule kwenye wanaelekea, nabii wa kwanza Harun alifishwa, afia njiani, na huyu haiko katika wapinzani, au sio jamani? Lakini adhabu ya Allah na yeye imemziwia, hakufika katika kwenye ahadi, alifia njiani. La kutisha zaidi, Nabiullahi Musa
alayhi ma wa ala nabiyina salatu wa salam, na yeye alifia njiani hakufika kule, akamwachia jukumu hilo mwanafunzi wake kijana wake, na yeye Allah kamkirimu unabii Yusha ibn Nun. Kwa hiyo tunamuita Yoshua huko, Yusha ibn Nun ndo akaongoza msafara wa wanani wa Bani Israel. Tunarudi sasa kwenye aya sasa. Kwa hivyo hapa tukiisoma tunasikia mwenye anaongoza msafara hapa ni nani? Yusha. Mtume Musa tayari kashafisho na Bani Israel, wala hawakuonaga hata kaburi yake, hawakuionaga kabisa. Sasa tunaanza kutoa faida katika hii aya. Faida ya kwanza ndugu zangu, fihi ithbatul qawli lillahi azza wa jalla wa huwa qawlun haqiqiyyun bi sawtin wa harfin. Faida ya kwanza ya aqida yetu sisi ahlu sunnati wal jamaa ala manhaji salaf, imani yetu sisi kwamba Allah huwa anazungumza, Allah huwa anasema, tena maneno ya uhakika kwa sauti inasikilizika na herufi inatumiwa lugha ya kueleweka. Kama anazungumza na Mtume Musa, anazungumza na lugha ya Mtume nani? Ya Mtume Musa. Musa anasikia sauti na anasikia ameambiwa kitu gani. Hii ni akida yetu sisi, tunaamini. Kuna makundi ya batili wanakataa itikadi kama vile hiyo. Kwa hivyo kaa unayajua haya, ukisikia tu mwenye anapinga jua kwamba huyu sio mwenzetu. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ndugu zangu ni ile neno udkhulu. Faida ya kwanza tumeipata katika neno wa idh qulna, kumbuka tuliposema. Nani alipo alisema? Allah. Faida ya pili ni neno wa idh qulna udkhulu, ile neno ingieni. Faida ya pili, Allah anawaambia bani Israila waingie hathihi alqarya, kwenye kile kijiji. Akasema al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah ya kwamba hili neno ingieni ni amri hiyo ya Allah, yani mna amri mbili ndani yake. Akasema amri ya kwanza inapatikana ndani yake ni amrun kauniyun, mna amri ya kidunia na amrun shar'iyun, na mna amri ya kisheria. Amri ya kidunia ndugu zangu, kama vile Allah anaweza katoa amri mvua iteremke, mvua inateremka, hiyo ni amri ya nini? Ya kidunia. Allah anaweza katoa amri upepo uje upitue mji mzima, hiyo ni amri ya kidunia. Allah anaweza katoa amri zilzala ipite, hiyo ni amri ya kidunia. Lakini kuna amri ya kisheria, tumeambiwa tusali, hiyo ni amri ya nini? Ya kisheria. Tumeambiwa tuwe zaka, hiyo ni amri ya nini? Ya kisheria. Kwa hivyo katika hii aya kwamba pana amri zote mbili, kauniyun wa shari'iyun, akatupa faida akatuambia umiru bi an yadkhulu sujadan, waliamrishwa bani Israila waingie hali ya kuwa wamesujudu. Kusujudu ni amri gani? Na kisheria, barakallahu fikum. Wa umiru bi an yadkhulu alqarya fi alqital, kisha wameamrishwa waingie wanasujudu. Lakini kuna amri tu ya kuingia kwenda kupambana, hii ni amri ya nini? Ya kidunia, kupigana. Wameambiwa tuwaingie tu, hiyo ni amri ya kidunia. Na amri ya kisheria, mtapoingia muingie katika hali ya kunyenyekea na kusujudu. Hiyo ni faida ameitupa al-anlama. Kisha wakatupa faida nyingine, ili neno hadhihi alqarya, hiki kijiji ni kijiji gani? Unaona Qur'ani ndugu zangu, kuna fasi Allah anasema tu, amesema udkhulu hadhihi alqarya, ingieni katika hiki kijiji, hakukitaja jina. Kwa nini ndugu zangu? Ndio siri ya Qur'ani hapo. Yaani akija mtu mwovu anavamia hapa akifasiri anavyotaka. Tunaenda sasa kwenye sura nyingine, tunamletea aya yenye nikuja kufasiri hiki kijiji ni kijiji fulani tena mbali. Hapa ni surati al-Baqara, jibu tumelipitia kwenye suratu al-Maida kwenye aya 21 suratu al-Maida, pale Mtume Musa aliwaambia ndugu zake, ya qaum udkhulu hadhihi udkhulu al-qari al udkhulu al-ardh al-muqaddasa, ingieni katika ardhi iliyotukuka.
ikatajwa ardu al-muqaddasa ndo baitul al-maqdas. Kwa hivyo hapa kutaja, lakini ukitaka ujue ni ardhi gani unaipatia kwenye aya ya 21 kwenye suratu al-maida. Faida nyingine tunapata katika hili neno tu hadhihi al-qarya, hiki kijiji, hicho ndio Kiarabu tunasoma kwa masomo. Kwa wanafunzi wenzangu tunaosoma, wenye tunatafuta elimu, al-qarya ni Kiarabu, Kiswahili ni kijiji. Sasa ukitizama lugha ya Qur'an imetumia qarya kwa miji mikubwa, sio kijiji tu. Yaani kila siku nikifika aya kama vile hizi nafikiri namkumbuka mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah. Alikuwa anakuja vijana, anakuja kwa jazba. Hajui Kiarabu. Anafasiri hivi eti ni maana yake ni hivi. Sheikh asemi, anamuita njoo. Alafu anampa aya. Nifasirie hii aya. Yaani jibu linapatikana mwa hii. Yaani wewe unajua kwamba qarya ni nini? Ni kijiji. Lakini yeye anakupa aya na kuonyesha kwamba qarya sio nini. Alafu sasa utatuambia wewe na Allah nani anajua Kiarabu kushinda mwingine? Eh jamani. Allah samma Allahu Makkata umma al-qura. Allah ameita Makka kwamba ni mama wa vijiji kwa Kiarabu chetu. Lakini hivyo vijiji ambavyo vimetajwa, ma anna ghaira Makka, pamoja na kuwa vijiji vingine kwa kinyume na Makka, fiha mudunun azimun azima, palikuwa miji mikubwa kushinda hata Makka. Lakini Allah akaikusanya yote kwenye al-qura ambayo ni jamu qarya. Qura ni wingi wa neno qarya. Kumbe hili neno al-qarya kwa lugha ya Qur'ani sio maana yake tu kwamba ni nini? Ni kijiji. Sasa kwa sisi watafuta elimu, twende pole pole. Usivamie aya moja ukaanza kumsikia mtu anasema hata Kiarabu chenyewe wapi akipandi. Sio lugha zetu hizo. Wala alifasiri qarya ni mji mkubwa. Al-qarya tumesoma hata somo la pili. Al-qarya ni kijiji. Sheikh Qur'ani isogeleye katika suratu Muhammad aya 13 Allah tabaraka wa taala akatupa vile vile jini. Akatupa sehemu kuonesha kwamba qarya sio kijiji bali Makka yenyewe imeitwa kuwa ni qarya. Allah anasema wa ka'ayyin min qaryatin qarya hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati min qaryatika allati min qaryatika allati akhrajatka min qaryatin allati akhrajatka. Allah akaweka wazi kwamba akataja neno qarya, lakini aliposema mji ambao ni miji mingapi ilikuwa na nguvu zaidi kuliko ule mji wako ambao walikufukuza ndani yake, ni mji gani walimfukuza mtume? Naam, Makka. Si ndio alifukuzwa mtume akakimbilia wapi? Akahamia Madina. Sasa Allah anasema hiyo kuliko qarya ikaja kijiji cha ule mji ambao walikufukuza ndani yake. Kwani Makka ni kijiji? Makka ni kijiji. Sasa wewe ukichukulia tu qarya kisi umesoma Kiarabu ni kijiji, ukipewa hii aya ndugu yangu jasho. Tena kile kijasho chembamba kinateremka taratibu. Unaanza yaani. Kwa hivyo watafuta elimu, twende pole pole. Faida nyingine ndugu zangu, Bani Israila walipokwenda kupigana. Kupigana ni amri ya Allah kuinusuru dini ya Allah. Tunaitaja katika lugha nyingine, tunaita ni jihad. Jihad. Na jihad Qur'ani imeitaja katika njia mbili. Kuna jihadu daf'i, jihad ya kuziwia. Yaani watu wanakuja kuwavamia mnawaziwia. Hii ni sisi wote tuko tayari tunaenda kupigana. Sisi wote tumevamiwa na wazee watapewa nini? Mtoto. Na wanawake tutawapa. Maana hapo tuna defend. Na pana jihadu talabi tunaenda kuatake sisi. Sasa Bani Israila walifukuzwa katika mji wao. Wakarudi kwenda kuukomboa. Hapa taweka katika kundi gani? Niacheni mimi.
Hapa sio kwamba wameenda kufungua mji mpya. Ni mji wao, inabidi wajihami ili wafanyaje? Warudi mjini kwao. Kwa hivyo hii jihadi yao ilikuwa ni jihadu lidifa, ya kujidefendre. Na hakuna umma uliopewa jihadu talabi, ile jihadi ya kwenda kuvamia kule, mnashambulia, mnauteka mji unakuwa ni wa Kiislamu. Hakuna umma uliopewa hiyo jihadi isipokuwa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi wenyewe tu. Ndiye maana ndugu zangu tukaruhusiwa sisi kula ngawira, alghanaim. Ngawira ni ile mali imetekwa vitani. Lakini Bani Israila na nyumati waliotangulia hawakuruhusiwa kula ngawira, kwa kuwa hawakuwa na jihadu talab ya kwenda kushambulia. Wao walikuwa ni ya kuhami tu. Ili jukumu tumepewa sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siwezi kukosa kuweka notie bien. Kuna vijana wanajiita wanaharakati, watu wa jihad. Tunaenda Kongo, eti wanaenda kupigana jihad. Shekhe we, kijana ameenda wallahi, anamwacha mke wake mjamzito, nyumba ya kupanga, ameenda na wazi, ilikuwa ni mdemil kama ni jis mpaka hivi, mpaka mke amezaa, kafukuzwa ndani ya nyumba, karudi kwao, kaenda hovyo. Kweli kweli. Sasa jihadi, ndugu zangu, ina mpangilio wake. Eti wanaenda Darul Burundi, ni Darul Kufu, hapa ni nyumba ya ukafiri. Wanaenda Darul Hijra Kongo, ndio kwenye pako imani Kongo. Kongo kule kuna miti, Sheikh, wanaona kuja wanatembea. Ukiinua macho hivi unamuona mtu kwenye mti wa mkaratusi amesimamia kwenye lile lijani la mwisho la mkaratusi. Unaona kale lijani kadogo ka mwisho ka mkaratusi kale kadogo, ndio kanya mekanyaga kwa sababu amesimama, ndio zamu iko anachunga mtu. Wewe unasema je? Ukipita kwa daeriza na weka pale chini, ukisema tu mwenyewe unashtuka juu ya tumajani kule kuchongo, hapana kwenye tawi, juu ya tumajani. Alafu anakuambia tu anaenda Darul, kule ndo Darul Hijra. Kweli sasa vitu hivyo jamani, kwa wengine si tunaenda Boko Haram, wengine si wanaenda El Shabab. Acha hiyo iko, acha ba, ni hatari ndugu zangu, hatari sana. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ametukabidhi silo jukumu la jihad ya futuhat, kwenda kufungua miji kama alivyofanya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Fungua miji mingi sana, ile kwa ni jihadu talabi, inakufanya wewe unaruhusa bila unavyoteka ni ngawira. Sasa wewe unatoka hapo unavuka kurusisi, unafika kijiji, unapiga watu, unaua watu, unachukua ngombe zao unapeleka, tini ngawira. Si wizi. Wewe ni mwizi. Umepigana na nani? Afu jihadu unakuja unapigana kisha unakimbia. Na kuna amri pale, tumekatazwa kukimbia kwenye vita. Ukishaingia vitani umejiangasha, ukikimbia ni ukafiri. Tawali yao mizati, kukimbia siku ya vita ni ukafiri. Sasa unakimbia tena, baki shekhi. Naenda watu watano, eti mko na karashi moja. Inshallah Allah anatuona. Ndio kisa Allah alisema hivyo ndani ya Qur'an, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, jiandaeni kadiri mnavyoweza kwa nguvu sio za kawaida. Tumeambiwa na hicho kiwemo. Sasa watu wanakuletea akida wanaichanganya, kwani Sheikh Allah hawezi? Wewe utasemaje? Unasikia huyo mtego, utasemaje? Anaweza. Sasa yani kama uko makini utayumba, lakini wewe muulize ulizo lidogo tu. Kwa nini ulipojenga nyumba ukaweka mabati? Sasa mabati mvua singenipigie. Kwani Allah hawezi? Kwani Allah hawezi? Mvua ikateremka akaikatisha huko, na Allah hawezi? Kwani sasa tunaezeka? Jamani, tuanze inshallah. Mko tayari?
tena atatupunguzia gharama, hakuna ya mabati. Allah jalla jalalu, unaenda unaingia nyumba yako hivyo hivyo. Usiweki na milango Sheikh, Allah hawezi kutuchunga. Usiweki na madirisha, Allah sanaweza. Wewe jenga tu ulu kibanda tu hivyo inshallah, weka matela na kila kitu na viti televizor vyote weka ndani. Mke na watoto njooni. Mke anakuja, eh, mbona mjezeka tu? Mtegemee Allah. Mbona mnasikia hiyo imani hiyo inakwenda sambamba hiyo naki? Allah ametumba sisi, ndio maana akasema Qur'ana ni qaumin yaqiluna. Imekuja kwa watu wenye nini? Wenye akili. Si Qur'ana kuteremka kwenye mbuzi. Sio tunetea akida za unataka kuleta ujanja eti Allah anaweza. Acha vitu vya hivyo. Nabii alikuwa anawaambia maswahaba zake wajiandae kwenda vitani. Wanajiandaa, lakini maandalizi ya mwanzo yanawajenga kiroho. Kwa hivyo ni faida tumeipata kwamba Bani Israel hawakupewa jihadi ili ya kwenda kushambulia, lakini walikuwa na jihadi ya kujihami, na ndiye maana hawakuruhusiwa kula nini? Ngawira. Faida nyingine ndugu zangu, wafihi dalilun ala annahu yajibu ala man naswarahu Allahu wa fataha lahu albilad an yadkhulaha ala wajhi dhulli wal khudu ya rabbi. Faida nyingine ni kwamba tunafundishwa kwamba watu wanapokwenda kupigana vita, wanaposhinda, wakati wa kuingia katika hiyo mji ambao wameushinda, wasiingie kwa mbwembwe na vishindo, waingie katika sura ya kunyenyekea. Kwa nini ndugu zangu? Kwa kuwa huyo ushinde sio sisi tumeupata, bali ni mwenye mifaa tu upate ni nani? Ni Allah. Sio ndio waonyeshane technique de guerre, les vrais combattants. Sheikh tu hivyo Sheikh. Ndiye maana Allah alimwambiaje mtume kwenye vita ya Badri? Akaambia falam taqatuluhum walakinna Allah qatalahum. Wakati walikwenda wako watu 309, wakapigana na watu zaidi ya 1000 wenye silaha za hali ya juu, lakini Waislamu wakawapiga makafiri. Zaidi ya 70 viongozi wakauliwa, zaidi ya 70 viongozi wakatekwa mateka, wengine wakakimbia, Waislamu wakashinda. Allah akamwambia mtume pale, waambie maswahaba falam taqatuluhum, sio nyinyi mlie waua wale, na wenyewe walikuwa uwanjani na wakata shingwe. Allah anawakatalia akasemaje? Walakinna, anatia mkazo, walakinna Allah qatalahum, lakini waambie Allah ndiye aliwaua wale washirikina. Mbona mnasemaje? Bali akamwambia mtume wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Juu mtume alichukua mchanga akaurusha hivi kwenye uwanja wa vita, Allah akaupeleka ule mchanga, kila kafiru kamuingia macho, ulikuwa unawasha zaidi ya pilipili. Piganeni saa vita sasa, yani unapigana vita pilipili na mwenzako na upanga. Walipigwa kisawasawa. Ndio Allah anamwambia mtume, sio wewe uliorusha. Na mwalirusha ni nani? Nabii. Lakini Allah anamwambia wama ramaita, sio wewe ulirusha. Idh ramaita, pindi uliporusha. Walakin Allah rama, Allah ndo alirusha. Ndiye maana tunakumbuka hapa walipoenda kupigana katika hii aya, wanaongoza na nani? Nimesahau. Yusha ibn Nun. Fikra ilirudi baada ya miaka 40, fikra imerudi. Twende sasa, walivyokwenda kupigana vita imekuwa nzito, lakini Bani Israeli wameshawaelemea wale Amaliki, wale maadui zao. Vita ilipozidi ndugu zangu, lakini jua linataka kuzama, na kanuni zao za vita zao zamani, eti jua likizama mnasimamisha vita, mtaanza kesho. Ndio ilikuwa mikataba yao ya Umoja wa Mataifa wakati huyo. Jua likizama tu hakuna kupigana tena. Hawa wakati wetu hakuna hivyo vitu Sheikh. Tutapambana mpaka alfajiri. Jua likizama vita inasimama. Kwa hivyo wale jamaa walivyoona kwamba jua linataka kuzama, kamanda wako akamwambia, jamani tupambane kufa na kupona, tuziwie tu. Ili jua lifanyaje? Lizame. Likishazama basi tutaanza kisha, tutakuwa tumeshajipanga vizuri. Yusha ibn Nun alivyoona hilo jambo, fasa'ala Allah almustahillat. Allahu akbar. Alimuomba Allah impossible, mambo yasiyowezekana. Na kila siku nawakumbusheni na najikumbusha ndugu zangu Waislamu,
katika imani zetu kama haijafikia kumuomba Allah ibinda shovoka kumuomba Allah vile visivyo wezekana bado imani yetu ingaliki chini ni kwamba una wasiwasi naye una uoga yushao anaona jua linataka kuzama likizama tu watu watajipanga vipya na kuna hatari wakatuzidi wataleta ramfo na tumisha waelemea alimuomba Allah impossible farafa ya dai kainua mikono ambia Allah jua linataka kuzama na tunataka kuwashinda na jamaa wameziwia kisawa sawa jua likizama tu Allah tunasimamisha vita na kuomba lisimamishe lisizami wala ukipita fasi ukamsikia mtu kwa naomba idua utasema je akili yake haina akili huyu bwana sio ni shehe iko naomba eti jua eti wao jua lisimame maana jua likisimama na sasa dunia nzima zitafanyaje yani unasikia hicho kitu yani nidhamu ya dunia inafanyaje inabadilika lakini Yosha wanamjua nani Allah kwamba yeye impossible ni kwetu sisi viumbe lakini kwa muumba hakuna kisicho wezekana hiyo ndio imani ndio maana unaona katika dua zetu wallahi kuna muislam hajamuombaga Allah miliarde 100 nasema kwa kujiamini sa miliarde Allah nipe watu wanakuta yeah eto wale wana wapi yeye mwenyewe hata kinga ana si ndio itakuja lakini kwa kuwa yakini zetu ziko chini naache ni kisomo changu insha Allah tuna kongamano tarehe 12 Tanzania kongamano kubwa huko nimeenda na waandalia kisomo kinaitwa salullah aliyaqin muombe Allah akupe yakini yakini ndugu zangu yani ni kinyume cha shaka ukimuomba Allah uli sanzura unajipa uhuru kwa kujua ule uwezo wake Yusha anamwambia Allah niziwie jua Allah bani Israeli wanashangaa eh jua unaomba acho watu maskini kutomwamini nani Allah wanachanganyikiwa lakini Yusha alimuomba Allah na wallahi Allah alifanyaje alisimamisha jamaa wanapigana wanasema jua naandiko pale pale saa 12 baada ya katano tizama wanapigana hapa napita saa nzima kwa sababu saa 12 baada ya katano saleo niaje wanapigana tena saa 12 baada ya katano wakaambia komanda wao tena a ewa tumeshindwa tu mbona jua alizami sasa eti dakika ndogo hazifiki wenye hawaelewi jua hata akili ya mwanadamu ndio ile tunasemaga usitangulize akili mbele ya nini mbele ya sheria kuna nafasi ya akili inagonga ukuta sasa hapo utasemaje cha akili jua wallahi linasimama Allah aliyeliumba na aliambia tu idha arada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun simama jua na jua linasimama mpaka jamaa wakashindwa bani Israila wakaingia kwa hivyo faida tunaipata hapa inatuambia kwamba tuki wenye kushinda wasijivuni bali waingie kwa unyenyekevu na ndiye maana mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam alivyoshinda katika mji wa Makka wakati wa fathu Makka kwenda kufungua mji wa Makka Makka ndugu zangu ni watu ambao waliupiga vita Uislamu zaidi ya robo karne walianza kuwapiga vita Uislamu angaliki Makka wakawafuata mpaka walivyohamia Madina waliua Waislamu wengi na kuwafanyia udhalili wa hali ya juu sasa mtume amepigana nao vita amewashinda mwa mnaona wanategemea nini yani walinyenyekea wanajua leo damu itamwaika mpaka ipite ndani ya mifereji kwa ile tuliwafanyia lakini wallahi mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama aliingia katika mji wa Makka ameinamisha kichwa chake chini subhanallah mmoja katika vijana sahaba alikuwa anaitwa Sa'd ibn Ubada radiyallahu anhu ile jazba za ujana sasa takbir sisi
leo mashujaa tumeonekana, leo Al-Kaaba imekombolewa. Habari ilivyomfikia mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, mtume akasema kadhaba Saadun, Saad amesema uongo. Hii siku ya leo sio siku ya mashujaa tu, bali liyauma tuadhamu Al-Kaaba, ni siku ambayo Al-Kaaba imetakaswa, kwa kuwa miungu yote itafanywaje? Itaondolewa. Tumeitakasa. Acha hizo habari hizo ndefu ndefu za kujirusha. Bali mtume akatoa kisomo kwa Saad ibn Ubada. Alifanyaje? Thumma akhadha ar-rayata minhu wa ataha ibn Qais ibn Ubada. Saad ibn Ubada ndio alikuwa anabeba bendera. Mtume alimnyang'anya ile bendera kwa hilo neno alilolisema la kujigamba juu ya watu wa Maka, wamedhalilika, wamenywea. Mtume alimnyang'anya bendera akampa Ibn Qais, akaambia twende na bendera. Kayafanya hayo mtume tahziran lahu lamma qala hadhihi alkalima, mtume kumpa tahadhari, kumpa onyo kwa yale maneno aliyoyasema. Inatupa faida gani ndugu zangu Waislamu? Kila siku katika maisha ukifaulu usijipigi nini kifua. Unajua sisi toto wa mjini, sisi sio mchezo. Mimi nikipanga biashara inakwenda vile vile. Sasa hawa jamaa wameingia biashara yetu hawaijui, sinaona wameomba wangekuja kwanza tuwasomeshe. Yani unaona kwamba wewe unapataka kwa akili yako ule umimi, kama alivyokuwa Karun, innama utituhu ala ilmin indi, hakika hii mali nimeipata kwa elimu yangu mimi. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, Allah akamzamisha yeye na nyumba yake yote na mali zake zote. Kwa nini? Kibri. Kwa maana ndugu yangu, ukipata maisha sio wewe, Allah amefanyaje? Ameamua kukupa tu. Mmeenda kuomba kazi sehemu, dosie zako wewe, ikifika pale kwenye nini, ile karatasi ni kirkirumu tu, ile inaonyesha kazi ushakapitia yemo na nini, sevea, watu wote wanatemeka, alipita Amerika, akapita sijui huko, akapita sijui huko, na mwenzako mzee kamalizia Bwiza, kisha akenda Kibenga, ndo seve yake hiyo, mote mna depose. Kesho asubuhi mnarudi, unakutana yule mwenzako wa Kibenga ndo amepita. Wewe uliopita Marekani na wapi hukupita? Zinakuja zile lugha zetu za mjini za kishirikina. Mimi na mikoshi. Na mikoshi mimi wa. Mikoshi ni nini? Mikoshi ni nini? Wakikuuliza ule naye amepata, asuli bana ana bahati yake. Yaani tuna lugha za maajabu, eti pana mikoshi na pana nini? Na pana bahati. Lakini msongelee mtume wako Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, alivyokuwa akitoa kwenye ruku sala zake za usiku, anatoa tauhidi ya hali ya juu, anamwambia Allah, Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima manata. Allah, hakuna mwenye uwezo wa kuzuia kile ulichokitoa na hakuna mwenye uwezo wa kutoa kile ulichozuia. Mbona mnasemaje maneno? Huyo ndio anatulea nabii. Imani yako Uislamu isimamie hapo. Sikupata ni kwa kuwa Allah hakutaka, na nimepata ni kwa kuwa Allah ametaka. Basi hakuna habari za mikosi wala habari za chensi. Ana machensi wengine wameenda mbali mpaka na damu ya kunguni bana, na hakuna damu yenyewe inapendwa kama damu ya kunguni. Kwani amkwa mjui hicho kitu? Katika damu inayopendwa damu ya kunguni iko hivi. Ndio maana kila mwenye akiwa mpaka kwanza apishe kumdomo hapa, asiye kaapishe kumapoa, asiye kaarufu kale ka perfume. Lakini mwenye kuua chawa au torotora na dadaka hapa aweke akili kunguni, si lazima upate kale ka perfume kidogo. Astaghfirullah. Sasa wewe unaokuwa unasema tuko na damu ya kunguni, wengine tena kichwa kibaya, hatujui sasa kama uko na kabongoshoa uko na nini, yani haieleweki. Lugha za maajabu ajabu. Tumkubali Allah kisawasawa, Muislamu. Kila lenye kupata ili Allah ndo kapanga, liwe la kheri liwe la shari, ni mipango ya nani? Ya Allah. Bas, naam. Faida nyingine ndugu zangu, fihi dalilun
على لؤم بني إسرائيل ومضادتهم لله ورسله. Pana faida ya kuonyesha lawama waliolaumiwa bani Israeli kwa kwenda walilaumiwa bani Israeli kwa kwenda kwao kinyume na Allah pamoja na mitume wake. Walikuwa na wakhalifu wanawapiga hadharani, kama alivyomsikia anamwambia mtume Musa, hatwendi sisi kule. Wewe ukitaka twende, anza wewe, nenda wewe na Mungu wako kapigane huko, ukimaliza ndio nani. Wao wanatumia Mungu, sisi tunatumia Allah. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu, hizo zote ni faida ambazo tunazipata katika hii aya. Mwisho kabisa katika hii aya pana faida, wa fihi dalilun ala anna al-ihsan sababun liziyadati sawaan kana ihsanan fi ibadati llahi au ihsanan fi ila ibadillah. Kwamba faida nyingine ni kwamba kila anna al-ihsan, wenye kutenda mema, mema ni sababu ya Allah kukuzidishia. Sawa, mema yawe ni katika ibada ya Allah. Mema katika ibada ya Allah ni kupendezesha zile ibada. Au mema kwenye viumbe wa Allah, mema kwenye viumbe wa Allah ni kuwasaidia waja wa Allah. Hii ni sababu ya Allah kukupa msaada wake, kama alivyosema Mtume, Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yuko tayari kumsaidia mja wake pindi mja atakuwa tayari kuwasaidia wenzi wake. Kata katika roho nyingine, waman kana fi hajati akhihi, atakayekimbia nyuma ya shida za ndugu yake, kana Allahu fi hajatihi, Allah naye atakuwa atasimamia shida zake. Hizi ni faida tumezipata katika hii aya moja. Aya ya mwisho ambayo tutakayotembelea leo ndugu zangu ni aya 50 na ngapi na 9. Allah anasema, fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum فَأَنْزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Tafsiri anatuambia, فَمَا كَانَ مِنَ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ, haikuwa kwa wale ambao waliodhulumu nafsi zao miongoni mwao hao bani Israila, illa an badalu al-amal, isipokuwa walibadili kitendo walichoamrishwa na Allah, waharafu al-qawla, na wakageuza maneno. Mambo mangapi? Mawili. Waligeuza kitendo na wakabadili maneno. Fadakhalu yazhafuna ala adbarihim, wakati wa kuingia katika mji wakaingia kinyume nyume. Waqalu habatun fi sha'ra, na wakasema punje au mbegu ndani ya nywele, badala ya kusema Allah tusamehe. Hayo wakayafanya, mustahziina bi amri Allahi ta'ala, kufanya kebehi na amri ya Allah tabaraka wa ta'ala. Fakana aljazau, kwa malipo kwao, an anzala Allahu ala dhalimina minhum, Allah aliteremsha kwa madhalimu miongoni mwao, adhaban minas samai, adhabu kutoka mbinguni, bisababi khurujihim an haddi shar'i, kwa sababu ya wao kwenda bihurujim, kwenda kinyume kabisa na sheria ya Allah, wa mukhalafati al-amri, na kukhalifu amri ya Allah. Hiyo ndiyo tafsiri tunaipata. Ama faida, tumalizie darasa letu, fafihi dalilun ala tahrimi tabdili fi kalimati Allahi ta'ala. Akida yetu, maneno ya Allah ndugu zangu, usibadili unavyotaka wewe. Allah akisema mkono na wewe sema nini? Mkono. Akisema mguu na wewe sema mguu. Ukitakubadili lazima uwe na ushahidi wenye kukuruhusu kufanya hivyo. Kwenye tauhidul asma'i wa sifati tuna mambo manne tunapenda kuyasema mara kwa mara. Yaani tunaamini majina ya Allah na sifa zake, min ghairi taharifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamthil. Tunaamini majina na sifa za Allah bila kugeuza wala kupinga wala kufananisha kwamba hichi kitu kiko hivi au kupigia mfano. Sasa Allah akizungumza kuhusu sifa zake amesema Qur'an katika surati al-Fajr, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, akaja Mola wako. Wewe usibadili ukasema eti nguvu zake zilikuja. Nasikia tofauti.
Allah anasema yeye akaja, wajaa rabbuka, mola wako akaja. Wewe usibadili ukasema eti ni nguvu zake ndo zilikuja. Atakujaje? Anakuja sawa na uwezo wake na cheo chake na heshima yake. Ndio imani yetu sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa ala manhaji salaf. Faida nyingine ndugu zangu, fihi dalilun, kuna dalili katika hili, annahum badalu fil qawli wal amal, kama tumesikia huko Bani Israel waligeuza amri ya Allah kwa njia mbili, walibadili kwa maneno, wakabadili na vitendo. Na hivi vitu viwili ndio vilikuwa sababu Allah amewaambia hizi amri mbili zikifanyika nitawasamehe madhambi yenu. Tunabii Yusha anawaambia jamani, madhambi yaliyopitika ni mengi, tumuombe Allah msamaha. Allah kawapa sharti mbili. Sharti ya kwanza Allah kaisema ndani ya Qur'ani, wa idh qulna udkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum raghada. Amri ya kwanza, wadkhulu albaba sujada, muingie katika huyu mlango hali ya kuwa mmesujudu. Wanachoona wakatofautiana, wakasema kundi la kwanza kusujudu ilikuwa maana yake ni kurukuu, wengine wakasema kusujudu imekuja kwa maana ya kunyenyekea, wengine wakasema ilikuwa kusujudu baada ya kushinda vita, ndio Nabii Yusha wakawaambia jamani tusujudu kata kumshukuru nani? Allah. Wengine wakasema Allah amesema, waliambiwa waingie katika hali ya kufanyaje, ya kusujudu. Bani Israeli sasa wakafanyaje? Hapa inabidi tuende theory practical. Wao waliingiaje? Wanatuambia kwenye tafsiri waliingia yazhafuna, zahafa, waliambia kusujudu, wenyewe wakaikalia kwenye wanakwenda tu, alafu wakaikalia makalio yao, kisha wakaenda wanaingia hivi, wanazipokota kwenye ardhi, kisha chepwe na maua, wenyewe wanaambia wakaenda wasujudu, leo ndio basi bidaya yao, wanaanza wanatembea yazhafuna. Hii imekuta katika hadithi kwenye Swahili Bukhari. Alafu jambo la pili waliambiwa waseme hutwa, semeni Allah tusamehe. Amri ya pili, ya kwanza waingie wamesujudu wakageuza, waka ya matendo, ya pili ya kusema Allah tusamehe, hilo neno tu wakawa wanaingia wanasemaje? Bani Israila wanasema hintwatun fi sha'r, hintwa ni punje ya ngano. Hin, aya imesema waqulu hitwa, wenyewe akasema hintwa. Unaona Bani Israila wakaongeza nun saki hapa katikati, hintwa inageuza maana, maana yake ili neno hutwa, Allah tusamee, hintwa ni punje ya ngano. Wakageuza wanaingia wana hintwatun fi shar, hintwatun fi shar, yani punje ya ngano imo ndani ya nywele, cheko inawaua. Eti wamemkomesha nabii eti hintwatun fi sha'r, yani kuna punje ya ngano yumo ndani ya nywele. Wakawa wamebadilisha mambo mangapi? Mawili. Kwa sababu hiyo ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala akawa amewateremshia nini? Adhabu. Allah akawa amewateremshia adhabu kama ilivyokuja katika mwisho wa aya hii, faanzalna ala alladhina dhalamu rijzan minas samaa, tukawateremshia mawe kutoka mbinguni. Kwa nini? Bima kanu yafsukun, kwa ule ufisadi waliokuwa wanaofanya. Kwa hivyo inatupa tahadhari ndugu zangu, tumuokope Allah tabaraka wa taala, na tuelewe ya kwamba unayoyafanya yana malipo. Wewe jifanye mjanja, lakini kuna siku ujanja utafanyaje? Utafika mwisho. Allah tunamwomba atusamehe na atuhurumie. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala nabi Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.